Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Venatus Anatoli Magayane, katibu mkuu wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania. Niambatana na ndugu Joseph Mwanakijiji, naibu katibu mkuu wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania. Ifuatayo ni taarifa ambayo nimewaita kutoa inayohusu machinga kuendelea kushirikiana na serikali kutoa hamasa ili kuongeza kasi kwenye zoezi la vitambulisho na usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo katika mfumo wa elektroniki kuelekea hafla ya uzinduzi wa vitambulisho vya kidijitali mkoani Arusha tarehe 17 Oktoba 2024. Tarehe 1 Oktoba 2024, viongozi wa kitaifa wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania SHIUMA tulifanya kikao na uongozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dar es Salaam. Kikao hicho kiliongozwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima Mbunge, waziri mwenye dhamana ya makundi maalum. Katika maelezo yake ya awali, Mheshimiwa Dorothy Gwajima alituasa sisi viongozi wa SHIUMA taifa kuona umuhimu wa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha wafanyabiashara ndogo ndogo kujitokeza na kujisajili katika mfumo wa utambuzi ili wapate vitambulisho vitakavyowawezesha kukopesheka kwenye taasisi za kifedha, hususan benki ya NMB ambayo imeingia mkataba na serikali. Ndugu waandishi wa habari, lengo la kikao baina ya viongozi wa wizara ilikuwa ni kuweka mikakati shirikishi itakayosaidia kuendeleza ushirikiano baina ya serikali katika kutoa hamasa na uelewa kwenye zoezi la utambuzi na usajili, kuongeza kasi ya wafanyabiashara katika usajili kwenye mfumo wa kielektroniki ili waweze kusajiliwa na kupatiwa vitambulisho vya kidijitali vitakavyowawezesha kuzifikia fursa mbalimbali za kiuchumi kupitia taasisi za kifedha hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dorothy Gwajima pamoja na viongozi wote waandamizi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuendelea kusimamia vizuri wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Ndugu waandishi wa habari, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ahadi zake za serikali kwetu anayoiongoza zimeendelea kutekelezeka, na alizozitoa kwetu ni kama ifuatavyo. Moja, ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya shirikisho la umoja wa machinga taifa pamoja na ofisi za mikoa 26 ili kuwezesha shughuli za SHIUMA kuratibiwa vizuri. Mbili, serikali imeendelea kujenga maeneo ya kufanyia biashara na kuboresha masoko. Tatu, serikali imeanzisha mfumo wa elektroniki kwa ajili ya kututambua sisi machinga na kutusajili kwa ajili ya kutupatia vitambulisho. Nne, serikali imetenga fedha ambazo zitaanza kutolewa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ikiwemo mikopo yenye masharti na riba nafuu. Aidha, nieleze kwamba shirikisho la umoja wa machinga Tanzania SHIUMA tunaendelea kushirikiana na serikali katika ngazi zote kwa masuala yote yenye tija na maslahi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ili kuwajengea hamasa wenzetu pamoja na umma ili kuzidi kujitokeza kwenye zoezi la utambuzi na usajili kuelekea uzinduzi wa vitambulisho vya kidijitali pamoja na mikopo yenye masharti na riba nafuu nchini. Mwisho, katika kikao hicho tulipata nafasi ya kujadili mgogoro wa uongozi wa shirikisho letu la umoja wa machinga, ambapo kwa sasa swala hilo liko mikononi mwa serikali katika ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia, Wizara ya Mambo ya Ndani,
ya nchi likifanyiwa kazi na mheshimiwa waziri alitusi kwa kustahimilivu na kutoa ushirikiano wakati swala hilo likiendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na msajili wa jumuiya za kiraia. Nitoe rai kwa machinga kuendelea kuwa na uvumilivu, lakini pia kama kuna yoyote ana changamoto, ninawasi kuendelea kushirikiana na ofisi yetu ya katibu mkuu wa shirikisho la umoja wa machinga. Changamoto zote ziletwe ofisini na sisi tutaziwasilisha pale ambapo panastahili. Asitokee mtu yoyote kupeleka au kumpigia kiongozi yoyote na ni wa serikali simu ili kuleta usumbufu kwake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.